Sitaki kuendelea kuwadanganya marafiki zangu. Najua ingekuwa mimi ningeendelea kuwapenda. Labda na wao pia wataendelea kunipenda. Lakini naanzaje kuwaambia? Hii ni ngumu. Sitaki kukaa na siri. Inaniumiza mimi. Inaninyima uhuru mimi. Nataka niwaambie. Sitaki kukaa na siri. Inaniumiza mimi. Watanikubali. Nataka niwaambie. Ila naogopa kwamba wataogopa. Sijui watasemaje nikiwaambia. Je, watanikimbia? Watabaki na mimi? Nachojua mimi ni yule yule. Natamani niwaambie kwamba nina viviu na mimi ni yule yule. Natamani niwe jasiri, marafiki niwaambie kwamba nina viviu na mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Rafiki nitawakumbusha kwamba mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Sijawahi badilika. Mimi ni yule yule. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!